KMA umekashifu vikali tukio la hapo jana, ambapo katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah anadaiwa kushambuliwa na kujeruhiwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya wahudumu wa afya. Madaktari hao wanasema kwamba kamwe hawataruhusu polisi kuendelea kuwanyanyasa. To go to treasury and beg for a good Samaritan to take him to the hospital. Condemning them, but also to ensure that the medical interns are posted as all these units, IMLU, to initiate private prosecution. Also agreed. Na mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, tutakujuza kwa mapana na marefu mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine.